Tuelekee Kwale sasa, ambapo bunge la kaunti ya Kwale limefungwa kwa muda usiojulikana kuanzia hii leo baada ya wawakilishi wadi watano kupatikana na virusi vya corona, sawia na baadhi ya wahudumu kwenye ofisi za bunge hilo. Kwa mujibu wa spika wa bunge hilo Sami Rua, kwa sasa shughuli za bunge hiyo zitaendeshwa kwa njia ya kidijitali, huku wafanyikazi hao na wawakilishi wadi hao wakitakiwa kuelekea karantini kwa siku 14.